Kwa majina naitwa Josphant Murangiri Kirenya, Secretary General wa Nchiru Shrine, Council of Elders wa Meru. Niko hapa kutaja ya kwamba kesi iliisha ambayo tulikuwa tumepelekwa kotini na ile group ilikuwa imeregister June. Na ile registration waliregister wakijiita Supreme Council of Nchiru Shrine Council of Elders. Sisi Njuri Ncheke ni Njuri Ncheke ya Wameru, sio Supreme Council. Na Njuri ina kiongozi, iko na leaders. Haikuangi na viongozi, inakuanga na leaders. Kwa hivyo, hakuna kitu kusema huyu ni chairman, huyu ni secretary ama kitu ingine. Njuri inakuanga na leaders ambao wanaongea mambo ya wazee wa Njuri Ncheke ya Wameru, sio Supreme Council of Elders. Kwa hivyo, ile maombi yote ilikuwa imepelekwa kotini na wenzetu ambao walipotea njia wakaregister Njuri Ncheke ambaye hajakuwa registered for the last 850 years. Walipoteza case na koti ikaonelea, kwa maana wanataka Wameru wao watulivu wao na utangamano. Wakasema, koti ikasema hakuna pati italipisa ingine gharama. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Njuri Ncheke tunaita watu wote ambao ni wazee wa Njuri Ncheke ya Wameru waje waungane na wengine wakuje Nchiru. Hata wale kwa ule mlengo ulikuwa umewashtaki umepeleka kotini wote, hata wale walikuwa registered wote ni wazee wa Njuri Ncheke walikuwa wamepotea njia na koti ikaona sasa wakuje wote, tunawakaribisha wote isipokuwa tu watu wawili Mtoidhinkia na Fares Lutere, kwa maana walitupeleka kotini. Hiyo ni makosa kubwa walifanya, kwa maana Njuri hajapelekwa kotini for the last 5 to 850 years. Haijapelekwa kotini. Na mbona nyinyi mnapinga kuregister Njuri Ncheke? Kuregister Njuri Ncheke ni kurimeti wa Meru wa Njuri Ncheke ambao Kauro Becha ambaye ni baba yetu alituachia Njuri Ncheke iwe ya wa Meru. Mtu akitimu akifika umri wa kutolewa Njuri anatolewa Njuri bila kusuiwa. Awe uhuru kutoka Njuri. Sasa ukiregister Njuri itakuwa under the Register of Societies, itakuwa umeremiti wa Meru kuingia Njuri Ncheke. Because kuingia itakuwa, itakuwa tu kama chairman atakubali uingie ama usikie. Kwa hivyo, Njuri iwezi kawa registered, na Njuri iwezi kapelekwa kotini. Tumeingia kwa vitabu ya kumbukumbu za historia, kupelekwa kotini mara ya kwanza ni Fares Lutere na Ntoidhinkia. Na wote tunawakaribisha, hata Ntoidhinkia tunakukaribisha aje Nchiru. Haikisi bado mnasema hajalipa fine? Bora tu alipe faini 30 alipe na Fares Lutere kwa hilo makosa walifanya. Maneno ya kusema ati tunaweza patanishwa na Register of Societies, we are not party, Njuri Ncheke is not party to the registration of Supreme Council of Elders and Njuri Ncheke. We are Meru Njuri Ncheke Council of Elders, sio Supreme Council, National Supreme Council of Njuri Ncheke Elders, we are not. Na tunaomba hiyo jina isitumike. Yes, Supreme Council is itumike. Inapaswa itumike gani? Njuri Ncheke Council of Elders ya Wameru. Not Njuri Ncheke is Supreme Council of Elders, no. We are not. We are not National Supreme Council of Njuri Ncheke Elders. Hiyo ni jina geni. Ni jina geni ya kisungu, si hata Kimeru. Yes. Na unit kwa Njuri Ncheke sasa kupatanisha, unasema mtapatana na general meetings, sijui mtaweka general meeting. Tukiita general meeting tunakaribisha wote, hata wale walikuwa mrengo huyu ambaye ulirejista. Tunawakaribisha wote waingie. Hata Ntoidhinkia atoe even the cast one. Yeah, atoe ile nini? Ile fine, akitoa ile fine anakaribishwa kuingia. Lakini bila hiyo fine hawezi akakanyaga chini. Yes.